Muungano wa wamiliki wa matatu nchini umepinga vikali mpango wa kuondoa matatu za abiria 14. Wakiongozwa na mwenyekiti wao Simon Kimutai, wamiliki hao wamekashifu namna halmashauri ya uchukuzi na usalama barabarani NTSA inavyotekeleza hatua hiyo, wakisema kuwa hawakuhusishwa na kutaka magari yaliyopata idhini ya kuendelea kuhudumu baada ya kukaguliwa yasinyimwe leseni. Kimutai amesema wataunga mkono mfumo mpya wa usafiri jijini BRT, kwani wao wamepata 10% katika mradi huo. We are not in support. This is, I would even say it's an economic sabotage, because public transport is key. When it is inspected, it is said it's compliant. The moment it is compliant, they are supposed to be giving services in Nairobi. And that's it. There's nothing else. And there is nothing else that can be accepted apart from what the president did as a decree. And that stands.